Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjofu kabisa ni kukaribisha kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Mimi ni Sheikhani Mzaina. Tuandikie na asante kwa kutuandikia. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Kigamboni Kibada jijini Dar es Salaam. Wanakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi biashara ya mafuta. Bomba la bidhaa zake laja Tanga kwa kitovu cha nishati kikanda. Rais Samia Museveni washuhudia utiaji saini mradi wa zaidi ya trilioni 52. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakishuhudia utiaji saini hati ya makubaliano kuhusu mapendekezo ya kuendeleza Tanga kama kituo cha nishati cha kikanda, Ikulu Dar es Salaam jana. Hati hiyo imesainiwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Musa Mohamed Makame wa pili kulia, mkurugenzi wa kampuni ya taifa ya mafuta ya Uganda UNOC Proscovia na Banja, na mkurugenzi mtendaji wa biashara ya mafuta ya nishati ya Vitol ya Bahrain Tom Becker. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika Kikwete atoa somo uwekezaji miundombinu elimu, habari katika ukurasa wa 3. Panya kutumika kubaini nyara zilizofichwa, habari katika ukurasa wa 16. Tanzania kunufaika na mikataba mitatu jukwaa la miundombinu Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Kukosa usingizi adui anayeangamiza kimya kimya, ubongo unaathirika, kinga ya mwili inapungua, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Sekta binafsi engine kufikia malengo dira 2050, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Chalamila agiza mmiliki wa ghorofa mkandarasi wakamatwe, habari katika ukurasa wa 5. CCM yaonya ubadhirifu wala rushwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Uganda za jibu mapigo kwa Dangote, za saini kuanza mradi wa trilioni 53 utahusisha kiwanda cha kuchakata mafuta ghafi, bomba la mafuta safi hadi Uganda, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zijua dalili 10 za saratani ya utumbo, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Madeleka afunguka kiini kujiunga ACT, mahojiano maalum, habari katika ukurasa wa 4. Ulaji mazoezi kwa kulinda na maradhi haya, habari katika ukurasa wa 12. Kwa Watanzania walio wengi hawana mpangilio rasmi wa chakula, wanakula kulingana na hali. Kikwete mafanikio ya miradi hupimwa kwa kubadilisha maisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni trilioni 56 kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi ni mkoani Tanga, kampuni ya kimataifa kushirikiana na TPDC UNOC. Rais Samia Museveni washuhudia utiaji saini MOU ya kuifanya Tanga kitovu cha nishati cha kikanda, habari katika ukurasa wa 4. REA yaanza ujenzi vituo vidogo vya mafuta vijijini, habari katika ukurasa wa 4. ADEM kuongoza mageuzi makubwa ya elimu Tanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mtendaji mkuu wa wakala wa maendeleo ya uongozi wa maendeleo ya elimu ADEM Dr. Maulid amesema maendeleo ya uongozi wa elimu ADEM umeendelea kuwa chachu muhimu katika mageuzi ya sekta ya elimu nchini kupitia ujenzi wa uwezo wa viongozi wa elimu, tafiti, ushauri, utekelezaji na matumizi ya teknolojia. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Utaratibu wa kupata ajira BOT waandikwa, habari katika ukurasa wa 4. Kikwete Afrika iwekeze AI ujuzi kidijitali, habari katika ukurasa wa 3. FAO kutoa mafunzo kwa wafugaji 185, habari katika ukurasa wa 2. Makubaliano mlango wa Hormuz ya karibia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19.
na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazama sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele ni kesi za ugaidi zazidi kuitikisa Chadema, makada 40 wafikishwa kizimbani, Jamhuri yataka muda zaidi kufanya upelelezi, utetezi wataka hatua za uchunguzi ziwekwe wazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Aliyejiteka ahukumiwa miezi 6, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mwalimu wa kwaya alivyopoteza maisha kwa shambulio la fisi, habari katika ukurasa wa 9. Miradi Kizimkazi inavyobeba matumaini ya wananchi, habari katika ukurasa wa 17. Vijana Afrika wako hatarini kukosa ajira milioni 230, Kikwete ndugu yake ikisema kuwa na vijana wengi si faida yenyewe. Faida hiyo hupatikana pale wanapopata elimu bora, ujuzi na ajira zenye tija. Bila hivyo wanaweza kuwa mzigo kwa jamii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Dosari za mwenendo wa kesi zafuta hukumu ya aliyefungwa miaka 37, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia Museveni washuhudia mkataba wa uwekezaji wa trilioni 134, habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Tanzania Uganda zaandika historia mpya katika uchumi, za kubali Tanga kwa kitovu cha usafirishaji mafuta Afrika Mashariki, zaidi ya trilioni 57 kutumika. Uwekezaji huo unahusisha kiwanda cha kusafisha mafuta, ghala la kuyahifadhi na kuyapakia, ajira zaidi kufunguka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Miradi ijenge vijana Afrika kushiriki uchumi, Kikwete, habari katika ukurasa wa 3. Polisi wavunja sanduku lililozua taharuki Dar es Salaam, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mwanri Chacha watoa msimamo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Madaktari waonya hatari ya ukataji kimeo cha mtoto, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Tanzania Uganda za shirikiana sekta ya nishati, Dr. Samia Museveni washuhudia utiaji saini ya hati za makubaliano, habari katika ukurasa wa pili. Nchi za Kiarabu za laani hatua za Israel mjini Jerusalem, habari katika ukurasa wa 9. Zeko Jika za saini makubaliano ujenzi kituo cha kupoza umeme, habari katika ukurasa wa 9. Tani 32,000 za sukari kuingia Zanzibar karibuni, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi agiza kukamilishwa ujenzi wa kituo cha afya Chonga, habari katika ukurasa wa pili. Kikwete Afrika iwekeze katika elimu AI kunufaisha vijana, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika safari imeanza, Yanga Simba zishindwe zenyewe kwenda makundi, KMK KVZ wanahitaji maombi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kombe la shirikisho first leg ni Septemba 4 hadi 6, wakati klabu bingwa barani Afrika ni Septemba 4 hadi 6 first leg. Habari picha ikionyesha wachezaji mbalimbali wa Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars. Real Madrid yamwekea Vini mzigo mzito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Infantino agoma kujiuzulu, habari katika ukurasa wa 12. Kagame leo Ijumaa ni Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports saa 2 usiku Amahoro. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari za michezo. Gazeti Habari Leo limeandika Yanga Simba Singida washindwe wao tu. Yanga Simba na Singida Black Stars wamewajua wapinzani wao hatua za awali za michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika zitakazoanza Septemba mwaka huu. Hayo ni baada ya draw ya shirikisho la soka CAF iliyofanyika Cairo nchini Misri jana. Mesul Tanzania haidi makubwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Kibwana Nkane uondoka kwa mkopo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota wa Uganda wawa na wahuni, habari katika ukurasa wa 22. Infantino aomba radhi hagoma kujiuzulu, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika Ugezo Batu imekula kwako, habari katika ukurasa wa 19. Habari picha inamuonesha Dickson Job pamoja na Rushain wakionyesha jezi za timu zao. Mashabiki Yanga waijaza Jangwani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19.
Salah mchezaji ghali Uturuki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Miss World full kujiamini, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha rukuzi hapa Toka Zamani TV.